Mwenyezi Mungu ikemjuha wanono mshilo wanono ho hanzahi rabbal alamin. Mwenyezi Mungu arijali heri na baraka na mvu na suha husumaze fami za hatu. Mwenyezi Mungu arnike sita rabayo diamando ajanlie haina mwanadamu ulo haruma tambu zilawe ulo haruma problemu zilawe ulo na haja ya kheri Mwenyezi Mungu mkusudieo. Mwenyezi Mungu arutuweze fikirambi na nazerangombi kao lorloni zo harumu aze nafsa moza hatu. Mwenyezi Mungu yalijande kwa nadamu wa udo o nazirisao nazijisao ritijihensi ya ukaya ye dunia inu dunia ya ulihadaya ya urenda nabi ya utimbia nabi wati na mbafikira toka yonsi ya wona ya ukaya zinzo ufanyishi hazinze kazifanyishi watukufu boum gami na sujet le très important ikao gami en retard ngi obligé nifanye 20 minutes à 15 minutes ezamando domba Mwenyezi Mungu gamrudin reje kemshilo wanono ganyo wanono ho hanzahi rabbal alamin. Mwenyezi Mungu alijali heri na baraka osomazi famiza hatu. Mwenyezi Mungu alipone shari shahuwa na damu wapeu watu yelewa ubinadamu. Njua pourquoi natsea tivaya hodingoni c'est-à-dire ndi abidi kehunu ndo abidi ukehunu tivaya hodingoni bon ça va mruka tuelewa. Ye sujet lo nyoro hane janjar mwe sujet dumbushira ni heri. Mwenyezi Mungu alijali zaheri yarihifadhi yarijali baraka na unono armema la huyatu nezefami za hatu. Bonjour city d'amour. Ye sujet lo nyoro ya mwanamsho hangu mwanamshe mgazija ya iliwana na mwanamme ili ya jiamlole wahadisi wakarma mahadisi ya mahadisi ya jure washindu wafanya 2 ans ula mwanamme hambia ula mwanamshe baada hakana tambu na problemu zahe ngojomliani kamru aminifu wanzana ao wanikana promise wajua lolane na wei mwanamshe ikaulona wana yemrume ya mredanai ya relation ya hao ya hema hadisi wa alaikum salam la reine Victoria wa alaikum salam wanikana mahadisi kumka walulane wa alaikum salam Sara Maulida washindu wafanya 2 ans ya mahadisi karjamba yonje manugu za zina. Merci beaucoup mwanaisha shaija ola mwanamme hakana problemu izokweli ye problemu iverifie mwanamshi handuka izokweli hamnika 6,000 euro banda wa hadisi wajua lolane na confiance total ya nike mwanamshi mmewoi wa usiku ya mnike 6,000 euro yenda zahe ola mwanamme hajivuru kaja kamreponde telefone kaja kamrejeze mapesa ha kaja kamhadisi zia na uwa kana hadisi komkua ngwajo lolana ye mwanamshe baada haelewa ya ukara ili wai hamnike mapesa ya mazime mapesa rango usuke mazime mapesa hadiso jiretire hamdemanda mnike mapesa ha ele kalima ya ambie mwanamshe le ukaya utsidi waze ukaya mimi tiye shida minawe ngasi na mahamiri da minawe shinwani kaishohuniba subhanallah hajoto wa ani 6,000 euro ya bekalibosh yemane au hazime 6,000 euro dabo maelewa na mjemlo lane gena confiance total yesu jelka ujandaba rika huja bade mwanamme abasar zambao hambalilia zelinyi zote pia hambloke zenza zote pia ema kalma mwambia au hamwambia ukaya ilahu ni vazi la dezemvuza hangu na kaudula la damina we subhanallah mwanamshe katakana bia kaka ulala dena shabu hani mru haelewa ya ukaya mru ya kawia shidena mru waelewa na wajua lolani washida wafanya 2 ans ijomkini shaka wande Burundi she mwanamme gumambuka ya mimru na kada mina one shida mina upanda 2 ans gama jonwambe mapesa na ntina uhuliva wala ntina uhunika hauende wani pibli izo ndizo mwambia yenda TikTok wande wanoda ni pibli dami mitika hawara ewa banda hukahawarahe madia na mjemlo lani ya wazime mapesa ha confiance mada we mruahe ya bo kutsumnika rare jajar mwe sujet
gambiromba binambi wanadamu mlo TikTok armo réseaux sociaux nyinyi wanadamu mlo TikTok asosoda nyi wanaume mlo TikTok la plupart ya hanyu ganyi na jeu fantôme mwirumia wanasho hatu ganyi na jeu fantôme mwirumia wanasho hatu shanyu wanasho komori mrende hama makapulu zankiliza hanyu kaziti njema kamtulule ya ukaya wanaume wenji wa hatu one des profiteurs gasibana on profiteni gamkubali wanaume wenji walo TikTok na wanaume wenji walo mazerezo sosio wadalia zeriguriza hao wajawa mhadani wamtrompeni wamrengia zemali mtua mbua ze video muaonesa reka appel video mbue mabibi reka wakubali wamfilmeni yija wakatogwa mladaoni na yi kamtushida maji defende raili ngwaona eprevu zinji za hanza waji wadom balanseni hawa menaseni wanawashe wenji ikao warengeze roho zaha wazinika makababa na malaba rangu TikTok hata hun ranguze appel video ranguze video wazive hao wadu waza ya ukaya relasyo ya ujawisa yo relasyo ya zaki hawara wenji wawanika mapesa kwa tuwa rejeza komkua wasubuti mimlu wa TikTok gamjo subuti ni ubalance mimlu wa TikTok mi urongoa gamjo uvumbua walado jokaya gamidamina we gamsorte damina we ekawa ndio habatsi unika mbahindu gamjo jusubuti na bukaya mi hawara hao hauzini hunika tanki hawara njahulo la gamjo janu ubalance kamdo njiankili bwana shohangu mrujwa ukana mwanamshe waenshi hawandu gona fikira ulula na watina kawandu wande Burundi gamambio ni mimi wainanzo ni mlole panda katra gamjoba ha waimana nsujwe zingo zaha haukanga respecte les enfants des gens et je respecte l'enfant des gens je vois pas qu'il y a une femme que je marie avec que je vais la profiter ou de la baiser c'est impossible ndola waitli harma fikira ya maisha haundole yanzo ilolane iyo wandulo evite hoenda Burundi hawandu ufanya zina shasir hansi ya ukaya raili hadisir lolane yaboga mjo jan lauzi yaboga mjo jan reme yaboga mabenyu wanawashe wenji mlo TikTok muamini wanaume wenji walo TikTok na wanaume lor mazerezo wachanfu ikauka mtsuju waka wala ngwadongo enregistre ze conversations zanyu gwa gardeo ze conversations zanyu gwa gardeo wakati mlove na nyina ongwa enregistreo wakati mwabuma hadisi ya hanyu ya ulova gwa gardeo gwa enregistreo maudu zohija wadumfanya ni chantage oze univers mazerezo ganjo huvuriza oze univers mazerezo ganjo hubalance izu wanaume wenji walo TikTok wazifanya na mjiankili bwana shohangu mtsikubali mrido malaba ni majulungu ya wanadamu ikawa watuna hata wanasho hao Bangabo wenji walona nasho hao watojifikiria. Gabo wenji walona zaza watojifikiria. Na mlulona mwanamsho yato yelo ukaya. Banu mwanamsho ni mlulonai. Webani mwanamsho hangu wati mwanamme yu hayawani. Haukahani mlazala na mwanamsho hayo upanse. Yezo hunga mwanamsho hangu njokaya je. Yezo hunga mwanamsho hangu njofanya. Izo bwanasho hangu ya dunia ya dajale imrengeni. Mkubali wanaume walo TikTok wajikaza kwa wanaume, ce ne sont pas des hommes. Ngwaja wo kubali wo mdrague en privé na wakimana mshabitiram tu m'as dragué en privé. Qui? Parce que je sais comment je marche et je sais comment je mets mon pied. C'est pas que je marche que je vais ouvrir ma bouche de faire du mal à ne sort jamais de la vie. À la fois moi chant comme tu dois ukubali unjiankil. Comme tu kubali unjiankil. Wanaume wengi mhadisudani na utanki mwabaga mwanza honga mwanza nao. Gwa resistance de conversation zanyu maudu wa mprofite ni ziwazi zanyu. Hawala la donani, haumwanika mali, haumwanika mapesa, haumwapata. Wajodo mfanya ni chantage. Wenjo hanyu gani mabloke. Kamtu ozi mabwaze hanyo. Kamtu ozi masubuti marongoa. Hauka wanadamu wanu wasawa mzingarani. Wazingara clan. Ikao kamtu shida masubuti madefende za kiza hanyo. Kamtu subuti mabwaze hanyo zanyu madefende za kiza hanyo. Hauka mkubalio mwasular mapel video. Mbuwazi waziza hanyo mwaonesa. Gamsubutio muheda hata wani mwamdemande video mwaerea. Gamju harme suje kaudu ya ni hansivana. Okagam aminika ya toutes les hommes qui sont sur TikTok. La plupart ya hili kalboshi. Kavatsi ujou ni shangaza.
Ce sont des moustiques. Les hommes kalboshi qui font du mal à nos sœurs, je les considère comme des mais celui qui va venir devant moi, il va comprendre qu'affronter un homme, parce que mon âme même chanf, mon âme me bandit, ou timrume, ou hamba mon âme me princesse. Uomrume sinema wana shohangu na mreveza kilizahanyu msijemre do malaba nwanada mwalor mazelezo utundu mwaname olor mazelezo jaturam hajahu manipuler esprit comme quoi je t'aime na bala ngu garde ye conversation ha garde ze vocales maudu tsurande nai kwanza uji defende soba ka ishia banuga mina ze vocales zangu da minawe gamna ze conversation zangu da minawe méfiez-vous s'il vous plaît gamjo harme sujet mjomba tsoi Mjomba ikao yo karma zirezo. Ikanga ni mrongozo. Ha message ya menase mwanamshe hatu. Namwambia ukaya. Là maintenant, et mwanamshe ha osé. Hadjo sur maturam. Bonjour, c'est un libre de Comores. Il a osé devenir. Tu sais pourquoi? Il a osé devenir. Parce que Ngoujo Kanga me ploche dans me défendre. Tu sais, et Kahubu live ou Ambaoulaba, je vais t'affronter dans le live. Et je vais t'affronter face à face. Oui, madame, mais hadith de madame Shah. Shana zimhuna ni nywana sheka umso ulolia ze famiza hanyu. Mso ujwa kagani na wana. Mso ujwa kagani na ulezi. Beke nga murongolio shaga mjo hutushe bu madame Shahang. Nga mjo hutushe. Ye relation ya honele dabalinu. Yosi de relation ya tula mona petite A. Ye relation ya tula mona petite A. Yo relation gam aminuka ya hatemala ikangwa jore miakoti. Parce que je sais qu'un enfant de gens, on le touche pas. J'ai jamais la touché, jamais fait quelque chose. Parce que je sais qu'un enfant de gens, harmou silamou, j'ai pas droit. Ya ou touché mlum shekao, njamlo la homlum shekao, natsuni kiwae, sha ziba qui est master. Husonima owanadamu nane famia hemzade. Izo wafanya bo manamsho mlum duhaz. Ikawa biduru miakili ha, ne hikima ya ha, uju ya ukaya zinu wafanya ziundu c'est vrai. Shagam hurongoleyo, shagam johula umu. Gamjo hula umu. Wallah hamjuhula umu. We mwanamsho hatu. Ya ili wanana mwanameka wajua lulane. Na zinu wenji na wenji za wanaume wazifanya o harmeti ya Faransa. Vanu ho yule wanana mwanamsho wabego mlolo timpaka mwede mate. Timpaka mreme. Wala butura utidove no helo gamjo sbutin zambi. Ho yule wanana mru mwede malola ne timpaka mreme. Timpaka mreme. Karijaba wanruware maokwende hata walolana. Shana mtunde zendo la zandisa hazina. Izozo huisanai. Ndo la zandisa Burundi. Izozo huisanai. Ndo la zandisa mremo. Izozo huisanai. Ikama na mshatuwai. Hatuero hoya hae. Haini kama na mme. Angabu wamba timpaka ewa. Ndo la yandisa. Mtijifitinie. S'il vous plaît. Wana shohangu. Msabe timpaka. Yekale onga wena mrumme. Hau mwanamme makauyensh. Mkaudorema. Hein? Ramo Jalolana. Nganyabo jusqu'à maintenant. C'est pas la fin du monde. C'est pas la fin du monde. De la yandi sa mremo. Yo hisa. Mremo haondwa jina. Gujo hureme hao mremeye. Gamreje. Ike mwanam shatwoy. Mwanam shuluna wana. Ya subise tambu za mrumme. Ikao haka bloki. Bada haka bloki ajajua debet salino. Lidabali jua wadia na wajiwa lolane. Ikawe mwanamshi mme amjusubuti nzambe yo kili halala yu. Wahi mwanamshi. Owana wahi mwanamshi woy wakamkonsidere papa. Cha ce qui est pur d'abo mwanamshi ya kubali haruma resistance ya 2 ans et mwanami ya duhenda wakati yo. Lalo haimru mwanamshi woy watsutle halal watsulolana. Cha finalement wakontinye komba. Il a confiance et mwanamshi akaunike mwanamme woy. Bada waelewa na wajiwa lolane. Katina rogo ya kamzishia. Finalement, et madame me hajua kemru mshangu rango mtsango, harenge mtsango ula wa 10,000 €, hamabie et madame shokaya nazime 6,000 €, izo kole madame menge na problème. Yo problème nga mjoyamba, ye ka deja, rili do anansuaja madame me kajani ke madame shema pesa ha. Et ka kajani ke ma pesa. Je vais détailler tout le problème. Parce que yo problème ikao, ijo mpatsa ibu, ipatse no mjiwa hai, wamlabe, nane famia hai, wamlani, Garjo Zamba. Finalement, ce qui est pur, subhanallah, banda 2 ans là, sur Hidene Mzadze, madame Shawai Katsaba Mzadze. D'avocat Hazangenawana, c'est un jeune, Shangenawana Yaho Mzadze. Ce qui est pur, c'est quoi?
Banda waelewana ula mwanamshe arengo mtsango e mwanamme amwambia ngamanzo unazime 6,000 euro e mwanamshe arengi ya ukaya weide mwanamme ya mwanza wanzana walio na 2 za wazima wakabidi wajua lolane ngurengo ya mnike hamnika ila 6,000 euro baada ya mnika ila 6,000 euro mwanamme handiso jivura mbavi haukaya yeti mrikao ya joka uliva yebo mwanamshe wa mroba uke mwanamme weirayo ngo usiku mloba zima mwelewa na mjimlolani kajaparo husaidia ni kursu na ya haka ulala yu huka umpishia huka umnus huka umlis kutina suka umfainia huka uhansi ka umdajuka hulibe 6,000 huka uhansi ka umdajuka hulibe 6,000 ero yaho mruikao hulaloha hogaja ka utsangarasi wenga wedawe na ipanda 2 agaja ka husaidia mbahingu ukauhansi ya ukaya oyimrikao ya juka hulibe 6,000 huzijua ukaya ba ukahumnika babesi hawara ou je sais pas quoi unsujwa hahobeli ya midredre na nyigangi finalement e mwanamme langu sikula ha change ezo mwanamme ya bao hinri ya basa kwambo ishia ila hunika badami hawara hahu ya latif zila hunika badami mihawara hahu zila hunika banda ngonanzo subhanallah izo ziungu shababi hunu Marseille ikao hanikiwa mapesa ni demi ye demi uha paronjilia hajana bia turam panuti zinu wa mapesa sabana bi realite ne verite utsabe huzinu wa mapesa woimru hindu de nawe hende habiri hula jete mitidaba c'est en 2021 sabana bia parce que hadise lilio oiti mratsomnika mapesa comme ça ngwaka toka nambia woi mwanamme yakawa hangu hawahahu hakawara hangu hanika timazima mapesa shaijabasa hanransi katwanza yanlole haniransi yaotima pesa yampata shatima boka ya ntina ujarume esuje ya hoyo hauka ya kujampata ya huka humrumilia yabo mimi ntina hurongolea wahaya diferansi ya mbahingu wabai hawara wahaya diferansi ya mbahingu wapata mru baheba na uo habihwa yemzazi hapo wandu wadi wa mkorije wa muwa za kweli deva wa komo wa mbihi za kweli yesuje yon janja ukaya tsijoka ya kajampata haukanyo anasho hatu nsuju eba nungani na maki ya Burundi eba nukamtushida ujibu wezungo za hanyu yaho wanada mwika wa mlula nuamado gamparusu wanaume wa mjibiza ni Jose Pangwa jidopeo mjamdo wa deblokea haukaya mrumishe udebloke uo mrumishe rate mrumishe utoma pesa hanika mwana mme uo mwanamshe perdu mwanamshe perdu nyezi mnanike hatima njema yeba hanu inakao jarma hadi sinuhin dokaya wala mwanamme hamambia ya ukaya ntina uhulibaze 6,000 euro ewa banda bonso hutaha badi mana nso hujadizo nso hutaha ewa kutumta mnike 6,000 euro ya hebo sinema mnike 6,000 euro ya hai mnike 6,000 euro ya hai kutumnike 6,000 euro banda usahu uyeshido na ipanda 2 ans shana zimhundra ni zina za 2 ans mana miyatsuhulu la umrege mhenso haa na nyiwo jwaka ikande otabaga mhanzo ni hulole tijati tende za zina wallahi na mnyezi Mungu bala deja sati gute tuone ukasho ujiba haushikashi jibi ti ugute tuonoka waulila hawakulili hawawaza wo ani wo ukahamarobo wakatonga famanu kwa statistike banu wenga mumlolo na hata yeye kalili yekashemeza yekakrie zlogwa madizo wanaume mafantomo enji wo bala statistike madizo wajado mredani sinema bwana shangu wiya mjenda hazini Rukwamadi somre dani sinema. Mwaname yanzu ya lule mrubu wanasho hangu. Wa usukumlo harma konversasyon mahadisi. Bahika huru. Vanubidirona ni mraba nsi huone bao hubalan rabo. Ida sahibu ziho haumbe wireme. Shamaname waziona majua mahabana nyanzo. Wokado demande mremo. Yoba karma mahadisi wa mremo wa ujija. C'est pas une question qu'il y a, j'ai besoin de toi. Je veux qu'on va n'importe quoi. Gabo mwanam shohangu. Hauko mwanam shohangu. Hanambia chiramu gabo mwanam meuna nziam loli. Na wominga mina wana. Et mwanam minga radissu hako. Comment je vais savoir butula me ok mwanam oui c'est vrai. Ngunambio kweli. Et quand je résiste no wana hangu. Sabafanya na mngenda nge Bretagne. Sambarange riski mfanye bie ya semarse ya jaba kwa hausi kujima kwa
sabarenge riski umwambie ukaya nso Marseille amutunzo bie jero nane matsokwa matsur hadisi shehil na mwambie mwanamshehil ngujushida urambo kaye mrumme au kamrumme uljalo le mrumshe ulona wana no wana wazalar mwensi no wana wana zahila kilplo kilneji mwana manzahila mwana yena hila fanya namna umrengi yaje Marseille alafu ka hajo da honi humfanye bie haja gujona bezo ikaudo ujo constate ujo rambo bedo wakati njuka hunike conclusion kade mrume outsindai hafanya zila parola mwana mwambie ukabidi uje hunu Marseille mwana minsina na wili yo premier point ya mwandu mrulo Bretagne ufanyo hazi wabangwa nzolole mwanamshe ya hadisi de nae ya amba katina na wili yo premier point wa mwaname wandu abo mfanye bie hamfanye bie hasihi buturo la mwaname haja sawa sudi sabana lalo hao usiku wa leo shezo bidu fanye gamanzo mkontrole entre yeye na wana hila joju comporte de no wana iki mwanadamu ge un peu bizarre gujonambia hili ujo umona ula mwaname hasihi banda hasihi hakad hodahoni kajashida fanya 1 heure de temps handi sotiki wana wana hukwa vumwa utoka juma honda mbio wana hukwa ukwa katranquili ebanu mbugu josi uhaje shavule maungo sufri ngotabi banu haweche ebanu wana hona hila hani para saba mwambie ndizae wa usiku nzima walera nzima kajashida ya resiste husunima uwana hao ewe mraju kushida fanye vida inawe uwe mraju kushida resiste mwezi mrikao ya ja usiku nzima ya tsungwamba badu wana hona hila ebanu wa kwa vumwa ebanu kwa lala ebanu kwa la wahila. Ma sœur, c'est pas lui le mari ambia ula mwaname kajam DCV de l'octu imasi wakanza ya reme hamba non désolé kuna uja hunu no pare hunu leo wanzi ula ledu nami mwaname ndiza hampara mabia désolé weti mrujoshida ustamili nami haukayo wana kujashida wa resiste mwanado unufaransa ya tsuna hila mwanado lo ya zala unufaransa tsuna zibata mrume do ustahamili na wana wanzahila haukama na wanzahila efasili yaba la woma na ulom nono haya va se marier enda lo lebo tiram c'est ça ils ont des éléphants sizahanyyo mwana mshangu haile ukemlo metsindai gamreja hosomwe suje hibana woi Mwenyezi Mungu narniki hatima njema ikawa na wei hamenasema na mshohatu yakawhadi sina ipanda 2 ans ili wajua lolane wa usiku mwana msharengo mtsango yamnika 6000 euro yampata e mwana me katsum reponde katsum jusiza e makalima mwambia ukaya 6000 euro la hunika badami hawara oui hahupata badage na confiance kawe hawara shaka jahunike mapesa komkwa hahuba yaboga muhambye bo cinema humena sema na mshwabaga na conversation zinji gawona na rugo ha dona wa intimité zinji ngojo mbalance subuti umbalance si c'est vrai t'es un homme subuti umbalance si c'est vrai t'es un homme parce que gamrudin mwambie ni bo makaba ya wanaume winjo hanyumlo TikTok wallah gamjo sana damina nyauka kabatu jo nshangaza yodi ya mwado kabatu jo nshangaza ni face à face ni à loin ni wanasho hatuikawo winjo hanyumwahilo ni wanaume malabana mabibi nloda nyinao wamrengiani zemali hauhada zukangwa jomlo nani hauma wapata hawa mprofiteni wakati kawo mhadisi mahadisi yekangwa mfanyao ni chantage appelez-moi mtsone nziro hauka owinjwa huwa nao memjoshida mwarambwe na mdona ze commentaire haini mwanamshe na angalie na jikosante na ze video za hangu rangu Facebook na TikTok gamjoshida mdona mbwe wanaume ma pervers ma profiteur do watso d'accord nizomina baoba hauka ya mwanamme ulona hikma na akili yo ujuke mwanamshe wai hananziza na ni mwanza nikanembandu kwamba imani na hikma hauka wai hantoa harumatambu hawai hanika confiance shana zimhundo ni bwana shohangu na zimhundo ni
haukamrengi wanaume makababa mabibi wambagwa jomlolani gamonikao confiance ya kesto za intimite gamonikao confiance ya kesto za menshahanyu mdiwasa ya ukaya leo lala donae hau halala nawe wallahi bala deja sahalisho ikaudi ya kahanza gujojo ya wabandoni sofe kakati na kiltasi gona makiltasi gujodunga ili ya jamundo makiltasi shamwana meuluna makiltasi yarenge mwana msosuna makiltasi yala uze ya reme wallahi kana umlola wallahi kana umlola wallahi kana mlola gama benyu wana shohangu ma bledar malolo wana me ma bledar walo nimba za séjour haina mwana meuluna kirtas yatsa mwana mshosuna kirtas yeka hawa hi haja humbulia hareme wallahi kana hulola gwajomle dani cinema sauf ye mwana me ikawa utsona kirtas ya unra mwana mshaulona kirtas ye mwana me baiki haja hareme kajajibiwa wongu jostahamili na ndo shoyanza uyendeza ujostamili ya hundeshu ya nzao yendeza ya babu mwanamsho hangu ibidi wale ya ukaya mruhamado ikeja kabidi umnike 6,000 euro na yeti mla paruka namba ani ya paru husaidi hata mba course na hukamnika confiance ohaho ya jaba kiabo yale wakati ya lale izo zina walaikum salam usavi Bashir izo zina kamkana dhubwana shohangu wando hukana baraka kamkaradhi bwana shohangu manjiankili kamkaradhi mtijemrengi wanaume walio tiktok maredeka bewa sisi wanadamu lona hanya na mvava na batani gajoba kanmana wana ekra wanurudu haba mafiti chez la plupart des hommes qui sont sur TikTok goma incapable de hanza nruashe hauro wa respecteur rwasha hao gwatugu fanyima chantage wanaume wenji wanza hanywa haruma ye rezo sosio ino TikTok ubanu deja wasa wabuli waze Burundi gwa onizo wazigarde ze appel video ngwa unizo wazigarde wenji wafanya appel video na wanawashe wenji wabuwe makababa na wanaume wenji sur TikTok wamsnapeni waenregistre ngwa unizo wajua mfanya chantage maudu kama mbeni bwana shangu kamjaki ni maratso ujinga kamjaki ni maratso ulaba wenji hanyu ganyi TikTok kamtsufiki kagani na wana wenji hanyu ganyi TikTok kamtsufiki kagani na famille mkubali gamlongo hawara za malaba ikao majinru walona hanyo goma nikao aminifu wenji wa hao deja wasawa garde ze sexy za hanyo gaonizo wenji wa hanyo wa garde ze sexy za hanyo wa garde ze conversation ipa mimi nsi hamadani njajo jua na drague on a dragué wana washe wenji wa leo na minga monoka c'est pas normal de faire du mal à une femme je vais me son jankili anafuga mjonga mwanamme bizari ukoka TikTok wambo ulaba gupansu wanawashe wenji wa kalite na kalite yado mhadani na umrengani baringe balangu babu baringo yabongo babu hao alafu ije mjomba we yadomba ukaya nge na conversation na zinru za intimite za hedeni mwanamshe hambie mwanamshe kahusbuti hubuwe hanywa hunivumbua ganji hubalance wallahi kuna uoze umbalance we facho we timana me we princesse langa mludite na nuhambie il a fermé ce problème dans son cœur kaja kanza ya bwehanya ya rongo il simwambia raili hanambia tsaba utikana tasusi je vais prendre le débat gamludite na nuhambie bo cinéma gojotowa ema photo gojotowa yesimil eru ya mwana mshohato ikao haka hawaraha mwadiana mjemlolane muhimiliana mjemlolane huja humtsimbieza msana Firauna huja gumfanyo chantage wallahi kuna uoza wa ya TikTok wa bema fiti haukami minga mjo huorongoza bana diti na njosbutini hutsai haturamona vava mjosbutini hutsai wallahi na Mwenyezi Mungu iyo miadi ni hunikao ikahu oze hubuwe mnahanyo haa hauhutuwaze conversation kujatuwe 6,000 euro mwana mshwara wallahi ngamjohuta wallahi yomi yadi na nadhir ngamjohuta mwana mshi hamada we 6,000 euro inu kuswangalo wanahaho wanikuwa naho mbandu hala hawafanya mba projet komwe shago jo unikeda bela mwana mme ikaya habangu jo hulola tsuhulola ikao ya tu parusa ya taransanu tu prends tout ça comme si c'est vrai il va te marier pendant 2 ans. Mwana shohangu winju hatu suwana makomani gasima profitoeri namjiankili barandi ya maprofitoeri
Ce que nous voulons, ni profiter ni basi. Garanzo ni profiter ni ziungo. Garanzo ni profiter ni mapesa. Garanzo ni profiter ni moralement. Na mjia kilo de hukana baraka. Zibende mtsonji akili. Zibende mtsoye lewa. Na mle mweze sprizani mdo joka yanganyi na ulezi. Mrati njiarma mtsangu harma zemaliza huwana. Mrege zemaliza huwana hanyu. Mzini kama kababana mabibi. Na wala wanada mwaloma mala. Gamrudi tena na benyu wana swangu na mkema vigila. Baga mhadiswe danyi na wanaume wenji. Yenu wakati mlo telefone danyi nao. Mlo natinike mwana mme confiance. Mwanze hata. Na koroni hao hata mbunguze. Baikede mlume ya hulo lagi jakabidu mnike uamini. Fode mlume hao rangu. Gabo historia mwanamme halula mrumshahi yura hakarijaija bahi wallahi na Mwenyezi Mungu henu wakati mrumshahi alala gudungu pare hawara ba mrumshasiwa yobuwe mrumsheja yomonese wa za mrumshahi nezungo za mrumshe uwo mwanamme yazifanya ngupare hawara hebo yalala deni mrumshahi yasiwa 2h du matin 3h du matin Nabala hapari hawarangu appel vidéo. Goudongo du sezi. Goudongo ne semble mshabu ya la hawazu gonese hawara. Est-ce que Bwana Shohangu on peut donner confiance à un homme, même un mari? Est-ce qu'on peut donner confiance à un mari comme ça? Même si c'est pas comme ça. Yunga manzom kema vigile. Wandroma nyoti pia Bwana Shohangu. Mswani ki uaminifu. Ngo lalo lala na slip. E kangu ufilme na slip. E kangu lalo lala na pyjama. Sauf wakati mjoka urema. Wakati joka urema mtsulie. Nikeze position joka hanza. She kangu si uho. No vayaze ngo zaha. Haukaya leo mdola yo uhisa. Wana Shohangu mdola yo uhisa. Mdola yo kazabahanu. Anze mdumaho hata me dans ta tête qu'un jour ça se pourrait qu'on va se séparer. Depuis décennies et décennies, et madaya tune makoko hatu, wamana, waranti, wanrujwa umana, ni majaleo, wale TikTok, wale Instagram, wale Snapchat, wale tout ce qu'il faut le réseau, il y a la technologie, wotu de joka umaniwa, Godjonsukaya, t'es belle, tu mets la peinture, tu mets le ketchup, goremo le goralamf, t'es très belle. Okembluma okana hurans, mlumena mlumshoka twalulana, oliyama haba honjeza swa komori, yudu wakati mahaba bunguzao, wakati kao kujamlola, ohamba bebe, ohamba chéri, ohamba mon cœur, wakati kao sahumlola, waupunguza, ujundudu mpara zina laha, valanda bomona okaya, shahula mrashila waina wakati, mwanza ale shindwa jina, yode pwesu wa komori la renga swana ume, Bwana Shohangu. S'il vous plaît, mes sœurs, et quand vous m'avez au TikTok, et quand vous m'avez au Facebook, s'il vous plaît, au Kanabarak, na manzon ro mahany, na respectant ro mahany, chez nam de jime fi comme siwa, nam de jime fi ro Kanabarak, non mon mari, ton mari, wanga, wakawema, wakaujisa, wangoma wa waransonde zao, wanaume wanga, wakawema, ayi, arrête de m'appeler. Izo pies ka ufanyishia, zo ufanyishia, gamzijuao, wande ukana baraka, na manzonga umahanyu, loti fitina, shana mduna jimefie, utisiwara mdu mejasiwa, kangi ipasa usiwara mdu mejasiwa, tsahangu uvaye, tsahapijama uvaye, jibaye. S'il vous plaît, na mjimefie wande ukana baraka, wenju wajoba tula mgoto fitina nsuta fitina suwana umesika jinje mararendwa jeli kamdu mshika jinje mararendwa mwana Shohangu mrumaho na wanzi hata mlilie shemeza kangu ufanyo mwena hutulenchenga mnike position sho wakati wa usiwa subu tuambu kaya non et kauroho bonze mitili onezo ufanya jamais je te donne pas confiance chérie tu vas voir mon corps le moment qu'on va taper le moment qu'on va faire chez katisiwa jamais petite awe ngufanyo exp ngufanyo exp amomrengo pasuka njamrenga kanao je suis en direct. Désolé. Nyezi munanike khatima njema, nyezi munanike musomema,
likiwa nada mwahanzana na uhimiliana likiwa nada mauredo na shoha kunai ye bwana woi izo ikao yarede mwanamsho hatu yadojoka ya Mwenyezi Mungu wae ngujo mpinise yadojoka ya €10,000 ya irenga ngujo rejeze mwanamsho hatu hauke mwanamsho hatu wadia na wajua lolane haja hatibe mwanamsho hatu mbi haja hampa huenda haja katumjusiza haja kumabuka ya ilahu niva subhanallah subhanallah ya Rabbi Mwenyezi Mungu anike khatima njema Mwenyezi Mungu anike mwisho mwema wanasho hangu na mreveye mtinike wandu konfiansi mtinike mru aminifu mwaname yanzu ya hulole ututumnika mali umabie irenga komsa utimpati mapesa bawo mpata zila kana hurejeza ngujoja ya dorumia komkwa no c'est ma femme il m'a donné ça tiwe hawara hangu yanuhuniva wanaume wanga wanikwa mali wanaume wanga wanikwa mali wanaume wanga wapatiwa watounike wanawashe ikao wawapata mbukari kahawara yala huniva s'il vous plaît respectez-vous mes sœurs respectez-vous s'il vous plaît na mjiankili bari leme watumambia ni na mréveille mjiankili à chaque fois on vous dit s'il vous plaît réveillez-vous vous avez quoi dans votre tête est-ce ngani na magaya est-ce ngani na magaya eba no Burundi gembada isoni hata mlawazi ankili gamreguwa na washe mlalada nyinao haumreguwa na mlalada onanyi msi hapo mwatolea zero hozanyu doza kaula ngujojwa urema yede hunrajina alafunga mludi sina nuhambe bo sinema gamhuniko mwezi na quelques jours nike mwanamshatu €6,000 yae wa upande wa Burundi wa hao wakaudole madona ya je n'ai rien à foutre mnike emapesa yae ikakuja mnike mapesa yae wallahi wemrika wokarmazira hizo nganjo huvumbua hadithi na nganjo huta nana nyibwa na shohatu na mjiani msijilese faire s'il vous plaît celui qui a un problème di ani ya hundra kalbo shamada dinu mwana mehamadoi ya jaya msimbiani bia mprofita ni zemvuzahan mtsone nzilo honi para mtsone nzilo parce qu'on a des moines guadjoa guono kasubu sur kuna spiturongo we banda gena conversation ouais gena conversation gena kesto za intimité za hedene mwanamshe ya bongo neke mwanamshe kana spitia bwe hanyo dawe mdwa réseaux sociaux j'ai problème ya hanyo oli ya wanzuwa na ume massage ye mafundu walo ya wasomesao ye dini walo sur TikTok wa wanyilimishao gamodumrenge maperveli ya malaba ya wanaume watsona zaura nda itotsu heya bopula na shewo na utsoza nadabu waondo wa umuwaona wa mvalweli wajawa kawandwa umahanyu hau mwabuli ya zevido mwabuli makababa mwaere ya wajadu mfanya ni chantage allo ça va tu vas bien ngojoka wanami na problème kunika mna €300 hiyo ha na bala deja ngamhadisiyo na banu njibia finalement ngurengo ye mahadisi yakahudemande umpatse ya ukatwa enregistre shangurengo ya mahadisi ka umhadisi yo apari maudu henda hata mana wanze urumi udemande sho wamnika ngujo sabala domba kana magali we hakawara hangu wimzada hangu vanuda boramana nitso umlola nanzo mrajina tso ngwanzo jani balance s'il vous plaît. S'il vous plaît, vous avez quoi dans votre tête? Est-ce qu'il y a des cailloux dedans? Est-ce que c'est vrai la mémoire des femmes, c'est la mémoire des poules? C'est pas vrai. Vous êtes nos mamans, vous êtes nos sœurs, vous êtes nos anges. Réveillez-vous s'il vous plaît. Méfiez-vous s'il vous plaît. Ne nous donne pas confiance s'il vous plaît. Ne fais pas de bêtises que vraiment Turam, il est quelqu'un de sérieux. Gamon Beshom n'a vu de non. Non. Namkela viwanda hukana baraka. Gamrudi tena nuhabebo mwana mshohangu. Wedu wa junisesha fuha. Haukama name hamando iwa kaudumba leo juha. Ya kaulalo ha. Ya tuka husaidi ya course. Ya tuka hulol. Mwafanya 2 ans ya mahadis. 2 ans relation. Idi mjemlo lani. Kujajwa ukaya mdu ya tuparoto wa €20 ya huba. Panda ye 2 ans mwadiswe shiliana. Wamnika €6,000. Ukauhansika wangu juhule jezazo. Ukauhansika vrema juhule jezazo. Est-ce que vraiment t'es bête à ce point? Ukawati mrikao ya tuparona ukaya gamumniko 100 €, gamumniko 50 €. Ya tuparo husaidia rango sikule da wenae. Ya kahula isho ikawa wedu wakaufanya wewe shatsindae. Ukawansu kangu johuliba.
Et akili yao vraiment tu ne prends comme des corps. Yabuga mambo mwanamshe wewe wewe ajika harmwe tambu na mjakili mlete sinema mfikiru wana mawazaya mumdune kama ya inikeda bana kalboshi kamno par jutsa wanrwa umewaziona maji wa master chaka mjodu ngamdunge des hommes vraiment bizarres wana TikTok kwa songo jikase koma bogos na zila pia do rahatifu wa waheze wa koketina rasu wanaume rasu wanawashaga songo ujirahati muona janga msongo ni makambamba hamana damu wa ani hamana damu wa hamana kauyeshi les années 1 2 3 na mjankili msikubali mrodo wa malaba ni mapervers wa le TikTok. Mwenyezi Mungu anike khatima njema. Mwenyezi Mungu anike mwisho mwema. Haina mwanamshe ulubanu ya njiankili ya dujwa ya ukaya mwanamme de mruma hao de hawara hao de fiança hao. S'il vous plaît, il n'y a pas de confiance. Et n'appelle à loin. Uboué, les kababa de monesa. Subutu mwambi ukaya Mungu Mwenyezi Mungu ananiponesha. Mbesha vido Mwenyezi Mungu ananiponesha. Gamanzo mlolane, uti accepte moi de Burundi. Jamais. N'importe quoi. On veut des beaux gosses, on veut des beaux gosses. Ou à Dieu, on filme les Burundi, ou à Seya, ou à partager, ou Guarema, ou à filmer, ou à manipuler les mbéché, ou à béché Zewazi, fantôme, ou à ou à balancer, ou à demander à Nukaya, ou demander Chouanika, ganja au public. C'est ça ce que vous voulez. Mtsukulu akili hata kam tsukulu ma réveil les esprits zahani. Ou comme le dit ma bibi na makababa. Les femmes vraiment diaboliques. Vous êtes vraiment des diaboliques, des démons. Réveillez-vous d'être vraiment un massage. C'est comme aller les manipuler. Nana gamanzuna bim jumbatsoi. Bouge. Nana gamanzuna bim jumbatsoi. Ikao. Hakadena manam shahatu. Isijia honjaija mjuija. Anshide nae. Katina tumfanyia. Bahata wafanya paksi. En dehors de mariage. Shana zemhundreni. Hindi bana bansu fanyi. Ani isijia nunja kanza nje usiku nje niyami. Wahadi swajua lulani. Hindi hata hakubali hafanya paksi de nae. Nabu kwa jalulana. Hindi hati mwana meba genaye. Ani hasa hundo sejuru. Katsude amdula kudalulu mjini hao. Ani vraiment, je me pose des questions. Est-ce que Wanougo, Ani, et pas des esprits, à ce point, fallait pas. Non, désolé. J'arrête là.